Kisha watu wote wa baraza kubwa wakasimama, wakamupeleka Yesu mbele ya Pilato, wakaanza kumushitaki wakisema, tulimukuta mtu huyu akiwashawishi watu wa taifa letu kufanya uasi. Yeye alikuwa akiwaambia kwamba wasilipe kodi kwa mfalme wa Roma, na zaidi ya hii anasema kwamba yeye ndiye Kristo, mfalme aliyengojewa. Basi Pilato akamuliza Yesu, wewe ndiwe mfalme wa Wayuda? Yesu akamjibu, ni wewe ndiwe umesema. Halafu Pilato akawaambia wakubwa wa makuhani na kundi la watu, mimi sioni hata sababu moja ya kumhukumu mtu huyu. Lakini wakazidi kusema kwa nguvu, kwa njia ya mafundisho yake anawashawishi watu kufanya uasi katika Yudea yote. Alianzia Galilaya na sasa amefika hapa. Wakati Pilato aliposikia maneno hayo, akauliza, mutu huyu ni wa Galilaya? Naye alipojua kwamba Yesu alikuwa mutu wa jimbo lililokuwa chini ya utawala wa Herode, akamutuma kwa Herode, kwa maana alikuwa Yerusalema siku zile. Herode alipomwona Yesu, akafurahi sana. Tangu siku nyingi alitamani kumwona kwa sababu alikuwa amesikia habari zake. Naye alitumaini kuona kitambulisho kutoka kwake. Akamuuliza Yesu maneno mengi, lakini yeye hakumjibu neno. Wakubwa wa makuhani na walimu wa sheria waliokuwa pale wakatoa mashitaki makubwa sana juu ya Yesu. Basi Herode na waaskari wake wakamchekelea Yesu na kumudharau. Wakamvalisha nguo zinazokuwa sawa za mfalme na kumrudisha kwa Pilato. Siku ile Herode na Pilato waliokuwa waadui tangu zamani wakageuka kuwa warafiki. Basi Pilato akafanya mkutano wa wakubwa wa makuhani nao wasimamizi wa watu pamoja na watu wao, akawaambia, mumeniletea mtu huyu mkisema kwamba anashawishi watu kufanya uasi. Basi nimemuuliza mbele yenu juu ya maneno yale, lakini sikumuona na kosa lolote ninyi mnalomshitakia. Hata Herode vile vile hakumuona na kosa, na ni kwa sababu hii amemrudisha kwetu. Mtu huyu hakufanya hata kosa moja linalomstahili kuhukumiwa kufa. Basi nitaamuru apigwe fimbo na kisha nitamfungua. Kila sikukuu ya Pasaka, Pilato alipaswa kuwafungulia watu mfungwa mmoja, lakini wote pamoja wakapiga kelele wakisema, Baraba alikuwa amefungwa kwa ajili ya fujo iliyofanyika katika muji na kwa ajili ya kuua watu. Kufuatana na vile Pilato alivyotaka kumfungua Yesu, yeye akasema tena na watu, lakini wakapiga tena kelele wakisema, Pilato akawaambia kwa mara ya tatu, alifanya ubaya gani? Mimi sikumuona na hata kosa moja linalomstahili kuhukumiwa kufa. Nitaamuru apigwe fimbo na kisha nitamfungua. Lakini wakaendelea kupiga kelele kubwa wakiomba Yesu atundikwe juu ya msalaba. Na kwa mwisho akashindwa kwa sababu ya makelele yao. Halafu akakata shauri la kuwatendea sawa walivyotaka. Akamfungua yule mtu waliyetaka, aliyefungwa kwa ajili ya kuleta fujo na kuwa watu, na kumutoa Yesu kwao kusudi wamutendee vile walivyotaka.